Familia moja kutoka kijiji cha Koikoi eneo bunge la Saboti kaunti ya Trans Nzoia inalilia haki baada ya maiti ya mwanao kupatikana imetupwa kando ya mto. Mwanamke huyo aliyekuwa mwalimu wa shule ya upili ya Luhome Baptist Kamukuywa kaunti ya Bungoma. Colin Shitiabai ana taarifa hiyo. Na mzee Richard Simatwa alikutana na mwanawe kwa jina Edwin Simatwa siku ya Jumatano tarehe 3 mwezi huu kwenye hafla ya matanga ya mkazi mmoja kijiji hicho cha Koikoi, ambapo alirejea kwake siku hiyo hiyo eneo la Kimilili baada ya kutamatika kwa hafla hiyo. Kabla hajatoka hapa kuenda Kimilili akaita ndugu yake mwenye kumfuata kwa mgongo. Sasa umeongoja pikipiki hapa kuna ukamodi na mgumba kwa sokoni. Fika sokoni ukaingia baba ndugu yake kidogo kidogo. Na alichukua shilingi 500 anampa ndugu yake. Na ndugu yake anamwambia pole, safari njema. Siku nne baadaye familia hiyo ilipokea taarifa iliyokuwa ikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kupotea kwa mwana wao. Taarifa hiyo ikiwa mwanzo ya masaibu yaliyokuwa yanawakondolea macho. Ndio hii message kwa simu tumepata kwa WhatsApp kwamba Edwin ako missing. Nikamwambia missing, hata nikashtuka, sikukaa chini. Nikaangalia tukapata kweli inasemekana ako missing, hayuko, hapatikani. Nikasema mnipe namba ya mke wake. Nikapewa namba ya mke wake. Nikapiga simu na akachukua. Nikamwambia, "Mam, Edu ako wapi?" Ndiye ananiambia, "Hata mimi naye nina wasiwasi, sijajua ako wapi tangu siku ya Alhamisi." Walilazimika kufunga safari Jumapili hiyo kuelekea Kimilili kujaribu kwa ushirikiano mkeo na vitengo vya usalama kumtafuta Edwin, lakini waliambulia patupu hadi siku ya Jumanne tarehe 9 ambapo walipokea taarifa kuhusu kupatikana kwa mwili wake. Simu ikaingia, nika receive. Kureceive haikuwa ni yeye mwenyewe, ikawa ni sauti ya mtu mwingine. Na huyo mtu ananiambia, unaweza ukakuja Kamukuywa?" Nikamwambia, "Kwani kuna nini? Ati Edwin amepatikana? So mjaribu mfike hapa haraka sana." Na wakapeleka hiyo mwili tena mbali kabisa, distance kidogo, na wakarusha ndani ya msitu. Walifikiria wametupa kwa maji, lakini hakugusa maji, alikuwa kando kwa mawe na maji inapita kando. Sasa kijana alipatikana hapo. Kulingana na ripoti ya upasuaji, huenda marehemu alinyongwa kwa kutumia kamba na kisha mwili wake kutupwa kwenye kichaka kando na mto Sosio eneo la Bungoma. Tulipoenda kesho yake sasa, tukaenda kufanyia postmortem, ikasemekana kijana wetu alinyongwa. Hata tulionyeshwa kamba ilipita hivi na akoachwa na hiyo kamba. Ilisemekana amenyongwa, na hivyo ndio ilikuwa, na tukasafirisha mwili mpaka Kiminini mochari, na tukafanya mipango ndio tumesika kijana wetu. Labda kama familia tunaomba, tunahitaji haki itendeke na usaidizi. Kama mnaweza kutusaidia, wale watu waliotenda kitendo hicho wapatikane ili wasiweze kufanyia tena na wengine kitendo kama hicho. Familia hiyo sasa inaitaka vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina na kuwakamata waliohusika na kifo cha mwalimu huyo ambaye alikuwa tegemeo kubwa. Yeye ndiye alikuwa na sustain mzee monthly, anampatia kitu for mzee kusurvive. So ako na other brothers ambao bado hawajafikia ile point tunaweza tukasema naweza wakasaidia mzee. So ukiangalia vizuri, ni yeye alikuwa breadwinner wa mzee. Ni yeye ndiye alikuwa anamsaidia kwa kila kitu, na pia hata alikuwa anasaidia wandugu wake wengine ambao wako shule. Kuna wenye wako university, nafikiri wawili. Na ni yeye alikuwa anasaidia sana kulipa fees ya hao na kusaidia huyo mzee na vitu vingine. Idara ya polisi inasema kwamba tayari imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho na kuitaka familia kuwa na subira. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.